Abdalla, Mheshimiwa Oran Njeza ajiandae. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nami naomba kuchangia rasimu ya bajeti ya mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kwanza tu ninukuu ibara ya 26 ya bajeti kwa maneno machache sana. Mojawapo ya maneno, Mheshimiwa Mpango anawaeleza Watanzania kuwa serikali ya awamu ya 5 wamejikita sana katika kuongeza kasi ya kuzalisha ajira na kupunguza umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mengi yote, hii ibara tu pamoja na mengine yote haijaongea uhalisia, lakini kwa sababu sisi huku tuna hekima na busara za kutosha, hatuwezi kuchana hii document, ila tutaenda kukosoa kwa hoja na kuweza kurekebisha pale panapoelekeza ili waziri aweze kuchukua na kufanyia kazi kwa mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote mengi nayo na kuchangia yanatokana na yale ambayo yameletwa na kambi rasmi ya upinzani, ambacho kitabu jana kimedhihakiwa kwenye bunge hili tukufu, na hizi data ambazo ziko kwenye kitabu hichi mengi yametolewa kwenye data ambazo zimetokana na taarifa za serikali. Sasa ukichana ukasema hamna lolote kwenye hii. Mheshimiwa Estamatiko, habari za kuchana kitabu zimeshatolewa maelezo. Naomba waheshimiwa bunge tafadhali tuweke heshima kwenye maamuzi na yale yote tunayokubaliana, kwa sababu la sivyo kila mbunge atarudi hapa kukumbushia ya zamani yaliyotokea. Tusiende huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Estamatiko, tafadhali naomba uende kwenye mchango wako. Habari za kuchana zimeshatolewa mwongozo na kiti. Mheshimiwa Naibu Spika, kila nitakapotoa nitarejea imetokana na kitabu cha kambi rasmi ya upinzani bungeni. Rejea hivyo na usizungumzie kuchana. Tulishalimaliza la kuchana, waheshimiwa bunge. Tafadhali rejea kitabu kama kilivyo na kiko hivyo hivyo, ndio maana nilisema tabia hiyo isirudiwe. Kwa hiyo huna haja ya kurudia huko ambako nimeshatolea maelezo. Well noted and message sent. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya 5 imeshindwa kabisa kukuza ukuaji wa kilimo, ambapo asilimia zaidi ya 75 wa Tanzania wamejiajiri kwenye kilimo, na hii nitaenda kuiongea with facts. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa awamu ya 5 imekuza kilimo kwa 1.7% only. At least hata hiyo awamu ya 4 ilikuwa nayo najikongoja 3% mpaka 4%. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu mwaka 2016-2017 tuliidhinisha bilioni 100.5 kwa ajili ya maendeleo kwenye sekta ya kilimo, lakini zilienda ngapi? Bilioni 2.25 tu, asilimia 2.3, ambapo wanyonge ndio tumejiwekeza huko. Mwaka 2017-18 tuliidhinisha bilioni 150, lakini zikaenda bilioni 16.5 tu fedha za maendeleo, ambazo ni asilimia 11 tu. Kwenye mifugo na uvuvi 2016-2017 bilioni 4 zikaenda milioni 130 tu, ambazo ni asilimia 3.25. 2017-2018 same tukaidhinisha bilioni 4, hazikwenda zozote. Alafu tukikaa nasema awamu ya 5 serikali ya wanyonge. Wanyonge msitudhihaki. Mmetuambia mmewekeza kwenye vitu badala kwenye watu, mnanyanyuka na kusema kwamba hatuoni, tunapinga. You have to strike a balance. Kama mnawekeza kwenye hivyo vitu, lakini pia wekezeni kwenye huku tuweze kunyanyua na hao watu. Wekezeni kwenye vitu na kwenye watu at the same time. Sio mnachukua trillions mnapeleka kwenye vitu, kwenye watu unaleta milioni 130. It's a shame. Kwenye tafiti ya Lipoa wamesema kabisa kama nchi tungeweza kujiwekeza na kukuza uchumi kati ya 8 au 10 kwa miaka 3 mfululizo, tungeweza kuondoa umaskini wa Tanzania by 50%. Sasa ukipunguza umaskini wa Tanzania by 50%, kujenga reli, SGR na vingine vinawezekanika. Go strike a balance between the two. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaenda pia kwenye makadirio ya mapato tunayoletewa hapa na tunayapitisha kwenye bunge letu. Tukisema kama budget sio halisia, watu hawatuelewi. Makadirio ya mapato yanayokuja sio halisia. Nitatoa mfano. Mwaka 2017-18 Mheshimiwa Waziri Mpango alituletea rasimu ya budget hapa na tukaipitisha, ikawa budget kwenda kutekelezeka. Pay as you earn kwa watumishi wa serikali tulisema ingeweza kukusaidia
181.9, lakini zikakusanya bilioni 75.9. That was 41.7 only. Serikali watumishi, ina maana serikali hamna kandidata watumishi, au wakati wana project hii kitu walijua mishahara itaongezeka wakasahau awamu ya 5 haiongezi mishahara. So it's a shame. Unaweza ka project mapato 181 billion na 75. Pia ziwene ambao haina longolongo ikwepeki. Kwenye watumishi wa mashirika ya umma mka project 68 billion, mkakusanya 27.2 billion, and that was 39.6 only. Pia ziwene kwenye sekta binafsi bilioni 652 tukapitisha hapa kwamba ndio projection, ikakusanya milioni 290 tu. Inaeleza kwamba sekta binafsi kwa kuna retrenchment kubwa sana. Biashara nyingi zilifungwa. That's according to me sasa. Kwa sababu hawezi mkaproject 652 mkakusanya 290. Less than 50%. Ukikuja kwenye individual presumptive tax, mlitueleza mngekusanya bilioni 168, mkakusanya bilioni 55.8 tu, ambayo ni 33% only. Pay as well, skill development levy 136 bilioni, mkakusanya 55.9 bilioni. Ushuru wa bidhaa mkatuambia mngeweza kukusanya trilioni 1 na bilioni 9, lakini mlikusanya bilioni 359 tu, which was 32% only. Kwa ujumla kwa hizi tu ni hizo kote, mlikuwa mmeproject kukusanya trilioni 2 milioni 299.3, mkakusanya bilioni 864 tu. That was 37.6%. Halafu tukisema mnasema hii haina kitu chochote. Watanzania watapima, wataona who speaking the reality. Tunawashauri njoo na projection zenye uhalisia ili tunapopanga hapa tujue mtakusanya walau 90% au 80% ili muweze kutekeleza miradi ya maendeleo. No wonder kwa hizi projection ndio maana miradi ya maendeleo inatekelezeka by 30, 20, 40%. Kwa sababu projection ya mapato is fake by itself. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kwa kusema serikali sasa ni wakati mbadala wa kutowekeza kwenye kutaji kodi, kwenye viwigi, nywele bandia, kwenye kodi za taulo. Kuna vyanzo vingi vipo ambavyo tukiwekeza kwa kina tutaweza kupata mapato mengi na kuondoka kukimbizana na kuchaji tena. Mheshimiwa Mpango unasema kabisa tunachaji nywele bandia 10% kwa nania ndani na 25 nayo ingizwa ili kukuza mapato. Hivi leo wanawake tukusema tuweki mawigi hayo na manywele, ina maana hiki sio chanzo halisi cha mapato. Umesema saa mbili mnakuja mnatia kukusanya kwa sababu unaweza kuamua kunywa panti tu au kubaki nacho. Unasema ni source kweli ya revenue. Jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, tulishaisafiri na wewe tukaenda Malta. Tukajionea sekta na vingine. Katika utalii nasema ni sekta mojawapo inakuza uchumi kwenye pato la taifa. Lakini hatujawekeza vizuri. Tumewekeza kwenye utalii wa picha tu, national park, tukiwekeza kwenye beach tourism, mice tourism, cruising tourism ambazo hatujaziexhaust kabisa. Leo kutoka Mtwara ukaja Dar ukaenda mpaka Tanga, tunafuku hapo. Let's do the classification of this beach. Tuone zipi zinafaa kuwekeza, then tuweze kumaximize on that. Leo tumejenga kijana, nimeenda mpaka pale kabisa karibu na posta. Tukijenga cruise terminal pale, mtalii atakuja, atashuka pale, ataconnect na SGR, ataenda mpaka Mikumi, ataenda mpaka Ruaha. Terminal 3 imekamilika. Tumesema tunaita ndege, lakini tunafanya connectivity zipi ziweze kuwavutia watalii waweze kuja Tanzania? Tutakuza maboti hapo. Leo tukijenga terminal, cruising terminal Tanga, Dar pale, waterfront pale. Tukaenda tukajenga na Mtwara kule, tunavivutio kibao sana Mafia na kwingineko. Tutakuza utalii. Tukikompea na nchi zingine, ukienda Seychelles na Tanzania ambayo ni Mtwara vinaendana, vitu tofauti. Ukikompea Dar, ukaenda Durban na Cape Town. Sisi tumekwama wapi? Where are we failing? Lakini kingine Mheshimiwa Naibu Spika. Kengele ya pili Mheshimiwa. Asante sana. Asante.